na zile mihuri akupe, na zile simu zote zilizokamatwa ukabidhi. Alikuja naibu waziri hapa wakamdanganya kwamba mheshimiwa waziri, naibu waziri, ile gereza ni amani. Kumbe humu watu wa shida. Sasa ile mihuri ya kukabidhi na zile simu akukabidhi, akwambia kasukulia watu wa gani? Na huyu anasababisha mauaji yakatokea humu. Visu vimeletwa, ule naambia kuna visu, ule nasinzia kwenye benchi pale, amekaa tu. Hana taarifa. Sasa akupe zile simu na ile mihuri ya Ikulu uondoke nayo. Utajua mtu anataka kufanya nini kama rais wa nchi hii. Asante sana. Unaitwa nani? Naitwa Kenya Thomas Nyamboge. Umeshatumikia miaka mingapi? Mimi bado baba hii namba ninafu nasubiri majaji wasome watatu. Mimi niendeleza na Jaji Demero kwa sababu nimedai haki yangu. Mkuu wa gereza anaitwa Mbaga akataka nipike simu kwa Jaji Demero, Demero kaniendeleza. Mheshimiwa Magufuli nafika kwa jaji. Jaji ananiuliza wewe hujauawa? Nikajiuliza sasa, nimekuja kuuawa, nimekuja kwa jaji. Aliniendeleza kwa hilo mheshimiwa. Mwenyezi Mungu ni shahidi. Lakini Mheshimiwa Magufuli, afisa salama huyu, ondoka naye mzee. Na kwa utusaidie kwa hilo ili amani iwepo huko. Ondoka na huyu mzee usimuache. Ukimwacha atajinzuru. Wala hakuna wa kukuzuru. Wanaambinu nyingi wa mzee Magufuli. Haya nimekusikia. Wanaambinu kama moja zisikuwa nikwambie. Wanaambinu. Mbinu zao zipi? Ngoja nikwambie. Haruyo wanafanyaje? Wakiundwa ni mjuaji. Wanampanga dokta. Sasa kwa sababu tilipu hii General Commissioner matuletea dokta msomi. Dokta ndiye amefika hapa, vifu vimefungua. Wanakuchoma sindano anakuwa. Na hao sio mmekosa kuwa watu kuna mimi nilikuwa nimepanga nikitoka. Nikujije nikwambie mambo dunia lakini kwa wewe kwa mwenzengu akakutanisha. Nikitoka nitakuletea mambo yote ya jera, yote. Lakini wewe usimwache. Ukimwacha yeye Magufuli. Kwa Mwenyezi Mungu utaandika maelezo ya mauaji mheshimiwa. Naomba unisaidie wewe Magufuli. Haya nimekusikia kaa. Mtu mwingine? Kaa tu wewe. Hamna kiongozi wenu, unajua? Nisikilizeni basi, nisikilizeni. Nisikilizeni. Nataka mtu azungumze. Jamani, mimi naondoka sasa. Naona ninyi hamtaki kunisikiliza. Nimewapa nafasi, nimekuja hapa, alafu mnanipigia kelele kama darasani. Naondoka, kusudi mbaki peke yenu. Sasa ndio maana nauliza, kaeni kimya. Ila kumbe nina kazi Nataka mzungumze, mueleze shida zenu za ujumla, si kila mmoja na shida yake. Kila mmoja na shida yake hapa, hata mimi na shida zangu. Nataka za jumla ambazo mnafikiri mimi kama rais naweza nikazishughulikia. Nataka mahabusu mmoja azungumze. Haya, mpe huyo, njoo zungumza hapa. Haya, zungumza baba. Kwa jina mimi naitwa Hashim Hassan Kijuu. Nilikuwa diwani wa kata Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya ujumla. Hapa hakuna wanyampara na hakuna maaskari. Nimeshindwa kuwanyamazisha hawa. Watulie tuseme amekuja mheshimiwa. Yaani maaskari magereza mmeshindwa kuwanyamazisha hawa. Zungumza Kijuu. Mheshimiwa, kwa jina naitwa Hashim Hassan Kijuu, diwani mstaafu wa kata Mbugani. Nataka nizungumze mambo ya jumla. Mnisikilize kwa makini. Amekuja mheshimiwa hapa. Nilikuwa nikiomba dua tangia mwanzo kabla hajawa rais. Wallahi billahi. Leo amekuwa rais na amefika magereza. Niliwaambia atafika. Jumla ni hivi, mheshimiwa, watu ni kubambika viesi. Nataka nitoa mfano wa kijana mmoja anaitwa Kurwa, yuko hapa. Ana kundi la watu karibu 4 5 nadhani kitu kama hiki. Alibambikwa kesi, yeye ni mfanyabiashara wa mafuta ya diesel. Analimbikiza kwenye malori lita kidogo 5. Anapata, anauza kwa watu wa Maroni, anakwenda kisiwani kwenda kwa ajili ya uvuvi. Lakini siku moja yule bwana mdogo bajaji yake ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 120 kwa maelezo yake na nukuu. Alipofika pale njia panda ya kwenda halmashauri jiji la Mwanza na kwenda Maroni, ile bajaji iliharibika pale. Alipigiwa simu na yule mwenye bajaji kwamba bajaji imeharibika, tafuta usafiri mwingine. Akasema ngoje nimpigie simu yule mteja alete.
toroli, marake ni mzigo mdogo tu wa kubeba na toroli. Kila toroli kila dumu nitalipa 1,100. Akapigiwa simu, ile bwana anakuja na toroli lake aje afaulisha mafuta, anapita OCCID moja wa Nyamagana, anaona yale ni mafuta, anapigia maaskari waje wachukue yale mafuta. Mafuta yale yalibebwa mpaka kituoni, na yeye mwenyewe akawa anataka 1,000,000. Mafuta yenyewe hayafiki hata 100,000. Akamwambia mimi 1,000,000 sina na 200,000. Haya mafuta mheshimiwa faida yake ni 300,000. Chukua wewe 200,000, mimi nibaki na 100,000. Alikataa. Mafuta yale yataifishwa na huyu akapewa kesi ya mada. Kesi ya mauaji, kitu ambacho hajawahi kufanya. Na pale mtaani kwake mwenyekiti anajua hili, anashindwa kufuatilia, alishindwa, ataingia mlango upi? Mheshimiwa, polisi umewapa nafasi kubwa mno. Hawana ubinadamu baadhi yao. Wangekuwa kama mheshimiwa Siri tuliofanya naye kazi Mwanza. Mimi nikiwa diwani, alikuwa anasema hivi, nendeni kwenye mitaa madiwani, kwenye mikutano tuiteni. Na mweka ajenda ya ulinzi na usalama, mimi nishiriki. Tuliteketeza mambo mengi sana. Lakini hawa sasa sio. Huyo Kurwa yuko hapa. Huyo Kurwa yuko hapa. Nimalizie na la kwangu mheshimiwa. Mimi Hashim Hassan Kijuu nimeuza shamba langu lilioko hapa Kisesa. Matokeo yake nimepewa kesi ya utakatishaji na mheshimiwa Sangali, askari. Ananiambia utakaa jela mpaka ukute mke wako kaolewa. Maneno gani haya? Naishi hapo, uchungu umenipanda mno, nashindwa kusema. Umetakatisha nini? Eti shamba nimetakatisha fedha. Nimefungulia kesi ya utakatishaji fedha. Iko humu. Na kesi iko mahakamani. Na anapoitwa kuja kutoa ushahidi anashindwa. Shamba la kwangu. Na hata hakimu mwenyewe alipokuja hapa nilisema mbele ya mkuu wa gereza, shamba niliouza la kwangu, kwa nini peo kesi utakatishaji? Hakika. Na mwezi wa 7 huyo ni polisi. Anaitwa nani? Sangali. RPC. Na timu yake. Unamjua huyo Sangali? Yuko ofisi ya RCO. Unamjua huyo Sangali? Unamfahamu? Unaifahamu hii kesi? Kwamba huyu alitakatisha shamba lake, kwamba anatakiwa akae gerezani kwa maisha yote. Mpaka mke wangu aolewe. Muite huyo Sangali aje hapa tukute hapa. Huyo aliyesingiziwa kesi. Kurwa yuko wapi? Njoo hapa Kurwa. Jamani, tulieni. Msipotulia nitaondoka. Nimekuja kwa ajili yenu. Mimi ni mfungwa wa baadaye. Haya, Kurwa, hebu elezea hiyo issue yako. Zungumza tu, jina lako ilikuwaje? Kwa jina naitwa Kurwa Alphonse Emeli. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2017, ilikuwa tarehe 5, nilikamatwa na mafuta ya dizeli dumu 16. Baada ya kukamatwa na yale mafuta, nikapelekwa kituo cha Nyegezi pale. Nifikishwa Nyegezi, nikaombwa hela milioni 1. Hiyo hela nikawa sina. Kwambia jamani, mimi na 200,000. 200,000 wakakataa. Walipokataa wakanipeleka Central. Nilipofikishwa Central, baada ya hapo nikaunganishwa na watu wengine, nikafunguliwa kesi ya mauaji. Kama umeua wapi? Hata charge sheet haionyeshi tukio ni la sehemu gani mheshimiwa. Mwingine mlikuwa na kiongozi wenu pale, njoo. Jamani, subirieni. Mimi nasikiliza ya jumla. Nitajua tu, ninyi msubiri. Au nimefanya vibaya kuja? Haya, wewe Kiranja, tena una kitambi kabisa wewe. Hapana mzee. Unakulaga chakula cha wenzako Hapana mzee. Haya, hebu eleza ya jumla hapa. Kwanza mzee, shikamo. Mimi naitwa Shukrani Masegenya Mango. Naomba niseme ya jumla kwamba kwanza tulikusikia wakati unaongea kwenye TV kuhusu mkakati wa kufungwa kufanya kazi. Sisi hilo tulilipokea kwa nguvu zote na tunalisapoti. Lakini sasa hoja yetu ni moja tu mzee. Pamoja na kufanya kazi na kufundishwa stadi mbalimbali za kazi, tulikuwa tunaomba utusaidie. Tumefungwa miaka 30, watu wamefungwa maisha na wengine wako condemn. Sasa utafundishwa stadi za kazi wakati maisha yako yote yataishia hapa gerezani. Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Rais, tunakusihi sana mheshimiwa, kwa jina la Mwenyezi Mungu, upate kutusamea wafungwa wengine, kutupunguzia vile vifungo
ili vifungo vyetu viwe vina muonekano wa kufika mahali fulani, ili hata tunapofanya zile kazi tuamini kabisa kwamba sisi tunafundishwa hizi kazi na pia tutakwenda kuwa kioo cha jamii kule nje na tuelezee mazira ambayo yako hapa gerezani. Tulikuwa tunaomba hilo mheshimiwa. Wewe umefungwa miaka mingapi? Mimi nimefungwa miaka 30 mkuu. Ulikuwa unasaganya kule ulipokuwa kijijini? Ndio mzee. Ulikuwa jambazi? Hapana mkuu. Uliua mtu? Hapana, sikuua mtu. Ulifanyaje? Kesi niliyopewa mheshimiwa ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Na hivi tunavyoongea mheshimiwa, nilikata rufaa mahakama ya wilaya mpaka mahakama ya TCA, wakaniendeleza na rufaa. Lakini mahakama ya TCA ukisoma hukumu yake mheshimiwa, mimi na ndugu yangu tumeendelezwa kutokana na ushahidi wa mtu mwingine ambaye aliachiwa. Huo ndio ushahidi umeitwa kama chain of custody, sisi tukatiwa hatiani. Nimekwenda mpaka mahakama ya Afrika. Mahakama ya Afrika wametoa hukumu yao. Wamesema serikali iangalie namna nzuri ya kuweza kutuachia kutoka gerezani. Toka tarehe 11 mwezi wa 5 2018 mpaka leo niko gerezani mheshimiwa, na nimefungua kesi mahakamani, kesi namba 15 2018 iko kwa mheshimiwa Madea. Ninakwenda tarehe 1 kwa ajili ya execution of judgment of the African Court. Mpaka sasa mheshimiwa, upande wa serikali wanaweka pingamizi, hawataki kutii maamuzi ya mahakama ambayo serikali imetoa mpaka ekari 50 kule Arusha, ili kwamba haki za Watanzania ziweze kupatikana. Haki inaweza kupatikana kwenye criminology, lakini pia haki inaweza kupatikana kwenye human rights. Haki zangu zimeonekana wazi na mahakama ya kimataifa imegundua hilo, lakini jamhuri wamekataa kabisa mheshimiwa, na hatuko peke yangu. Nipo na watu wengine ambao wametolewa maamuzi na mahakama ya Afrika, lakini hakuna maamuzi yote yaliyochukuliwa. Yote kabisa, yote kwa yote. Silaha iko wapi? Mheshimiwa, mimi nataka uzungumze tu ukweli. Unajua mimi nakujua wewe Masaganya. Asante mkuu. Mkuu, sijawahi kufanya tukio la kutumia silaha. Sasa kwa nini uliwekwa kwenye kesi ya Masaganya ya silaha? Niliweka kwenye kesi ya silaha kutokana na masilahi binafsi. Alikuwepo. Haya, hamna. Yes, asante mkuu. Wewe pale. Wewe askofu, sogea hapo askofu. Maombi yamejibiwa, simpiga makofi sasa. Mimi naitwa Askofu Edison Mombeki. Mheshimiwa Rais, ninachoweza kusema kwa sasa hivi, Mungu akubariki sana. Tuna maombi sasa. Usifikiri kwamba umejileta. Hiyo ni simu yako hiyo Hii sio simu, ni filimbi ya kutuliza ghasia huko. Hebu ipulize kidogo. Sasa sisi mzee, gereza lote linanielewa. Mimi ni mcha Mungu pamoja na kuwa huko. Ni askofu, naendesha mpaka sasa hivi naendesha maombi ya miezi 7. Gereza hili limefunga, huu ni mwezi wa 7. Tunaombea rais kwanza. Tunaombea kazi yako unayoifanya. Rais, wewe ni rais wa watu wa huruma. Tunaomba sasa, kwa sababu Mungu amekuleta uwe msa wetu. Watu wote ambao wako hapa, kila mmoja akieleza, si kwamba tuna kesi. Mimi hata ningekupa ya kwangu ukasoma, lakini haya tusieleze, tueleze mambo ya Juma kama ulivyosema. Mimi niombe jambo moja. Kwa sababu wewe ndio rais wetu. Kufungwa tumeshafungwa. Tunachoomba uingilie kati katika vile vifungo ambavyo vimetolewa na mahakama, ili watu tuchape kazi. Maana hapa mnasema hapa kazi. Sasa tutaendaje kwenye kazi wakati wewe rais wa wanyonge umekuja wanyonge? Wanyonge ndio hawa. Wengine wako kule matajiri wameiba mabilioni umewakamata wewe. Lakini sasa wanyonge ndio hawa. Taarifa unazozipata za kutoka magereza saa nyingine sio sahihi. Ni kwamba watu walioko hapa wote hapa wanataka kufanya kazi. Na ukiangalia ambacho nataka Mheshimiwa Rais uangalie. Hakuna mtu yoyote hapa, ukianza kuna msikiti watu wamefunga. Kuna Waroma wamefunga. Magereza wamejitahidi sana kurekebisha watu wengi sana, lakini mpaka leo hii ninapokuambia wanashindwa jinsi ya kutoka. Maana hawana mtu wa kuwazungumzia. Magereza ilisaulika. Wewe ndio rais ambaye umekuja unaiangalia. Magereza ilisaulika. Haina mtu wa kuizungumzia. Maofisa ambapo umesikia wanasema kuna simu zimekamatwa, watu wamekamata simu, watu wamekamata mabangi, na kweli hatua zinachukuliwa. Hata wa Firauni tumewaadhibu waliokuwa wanafira watu. Sasa huyu anayekutamkia sasa hivi alikuwa anauza bangi huyu hapa. Huyu hapa. Hau kama kuna askari wako tusachi sasa hivi. Anamlalamkia afisa usalama. Twende taratibu. Tunataka tukueleze mheshimiwa, hapa unaweza ukabeba vitu ambavyo vya kuumiza watu. Lakini ninachotaka uelewe,
Hiyo mimi ni mcha Mungu. Naomba umuulize Rais Kikwete ananijua. Maaskofu kwenye baraza la maaskofu kule Teki, wakati tunaomba Mungu atupe mcha Mungu, nilikuwepo. Na kina Askofu Barina, nikiwa na kina Askofu Mkora, nenda kamuuliza wakina Sokora, wakauliza wakina Gwajima, wakina mwingine, wananilirewa. Tumeomba tupate rais wa awamu ya 5 anaweza kutusaidia, ndio ukapatikana wewe. Sasa kama umepatikana sasa, hapa ukianza kila moja kwa hiyo huyo afisa usalama ndiye alikupa ukiranja wa kupuliza filimbi. Nimepewa, sio huyu. Nimepewa na mkuu wa gereza alishaondoka. Na mwingine ni commissioner. Yule ni commissioner aliyenipa uaskofu. Nani? Wewe umefungwa miaka mingapi? Sasa si ni mkuu. Na ninachoomba sasa, na nilikuwa nasema Mungu kama atanisaidia, ningelikuja kuwaona. Kwako pale. Nenda kamuulize Mbena. Ananifahamu ule. Mimi ngoja niseme, namaliza mwisho. Ninachoomba shida ya jumla, tuonaomba tupunguzie vifungo, watu wakafanye kazi. Mheshimiwa Rais. Haya, tupunguzie vifungo. Taja jina lako. Kwa majina naitwa Abdulrahmani Ismaili Asumani. Na kesi ya mauaji, nilibambikizwa kesi ya mauaji. Mimi ni mkazi wa Lumumba hapa mjini Mwanza. Mzee, ni kwamba mimi nitaongea kwanza shida ya jumuiya ya ujumla kwa hawa mahabusu wote kulingana na jinsi nimekaa huko muda mrefu na miaka 8 huko mzee. Lakini afadhali leo umekuja ili tukuambie mambo yanayoendelea katika hii mahakama kanda ya Mwanza hapa, hususan polisi na mahakama. Sasa hivi mzee, juzi tu wametoka wageni, waheshimiwa mahakimu. Tumetoka kuongea nao kuhusiana na kesi zilizokaa muda mrefu. Na wewe unapiga sana kelele kuhusiana na hili swala kwamba kuna watu wanakaa muda mrefu magerezani pasipo sababu za msingi. Lakini mzee, ile mahakama pale imegeuka stendi ya mabasi. Yaani askari hawana point za kukaa, ina maana wanashinda mahakamani. Wanategemea watu hao wanaoachiwa, wanawakamata tena. Wanaenda kuwafungulia mashtaka, wanawabadilisha, wanawapeleka kwa waheshimiwa wengine. Lakini hilo swala lilikuwa ni katika namna ya kutengeneza jinsi ya kupata rushwa. Lakini hilo swala tumeliongelea na wale mahakimu wakawa wanalifuatilia hili jambo. Na juzi hapa kuna watu wamekatana wembe pale. Hakimu kaachia mtu, askari anamvizia kwenye korido, anamkamata. Yule mtu kampiga wembe yule askari. Matokeo yake pale mahakamani imekuwa kama vile sehemu sio ya amani. Yaani haijulikani mheshimiwa nani, askari nani. Hamna mpaka wa pale. Haya, asante sana. Kingine mzee. Mahakama Kuu mzee, sijamaliza. Haya mzee hapa. Haya mzee hapa azungumze. Umsemee mzee kidogo, ana matatizo. Yuko gerezani miaka 40 mkuu. Rais wetu mkuu ni kwamba huyu mzee hivi ana miaka 40, kifungo cha maisha imeshindikana, rufaa yake kukatwa kwa sababu ya kuwa lile jalada lake limepotea mahakamani. Mpaka sasa hivi alionekani. Miaka 40 toka 79 yumo gerezani. Tunaomba Mheshimiwa Rais angalau katika msururu wa watu uliowasamehe na huyu mzee umwangalie. Sasa hivi anakwenda uzeeni na kwenda kumalizika akiwa hajakata rufaa. Hebu mpe nani aongee kwanza. Hebu jaribu kujisemea kidogo mzee Mataruma. Muita Mataruma. Zungumza kidogo mzee wangu. Wewe nyamaza bana, ataongea. Mbona alikuwa anayasikia uliokuwa unayazungumza? Zungumza mzee Mataruma. Kosa la mauaji kwa kumuua mke wangu kwa bahati mbaya. Sasa mimi niko hapa. Kuongea na simu. Wewe zungumza, usipoongea basi atakusikiliza nani? Wewe ongea. Nimekaa gerezani miaka mingi tata. Umekaa miaka mingapi? Miaka 40. Miaka 40. Ndio. Ndio. Sasa njia ya kupitia sisi hamna. Naomba msaada wako. Iwezekana niachwe. Maana nimekaa muda mrefu sana. Una miaka mingapi? Miaka 40. Wewe una miaka mingapi ya umri wako? Mimi sijui kwanza. Miaka mingi tata. Haya, ulimuulia wapi mke wako? Nyumbani kwangu. Wapi? Kinesi. Kinesi kule Ukelewe. Kinesi kabisa Mara. Mara. Sasa ukiachiwa si utakwenda utaoa tena utamuoa mwingine. Sina lolote la kufanya batati. Mimi niko humu gerezani, tabia yangu ni nzuri tu. Hata sigombani na wenzangu. Kama nitaachiwa nitakwenda kuishi vizuri tu. Haya.
Na wewe kwa nini uko hapa na mafaili? Mkuu, Mheshimiwa Rais, mimi nina kesi ya kujamiana lakini na miaka 18 sasa hivi gerezani. Una kesi ya kujamiana ya namna gani? Kesi ya kubaka, lakini sasa hivi nina rufaa, nimemaliza rufaa zote. Ila sasa hivi niko katika. Kwa hiyo ulibaka? Ni kesi nimepewa. Sasa lazima niseme hivyo kwa sababu nimepewa. Mimi nataka uzungumze kweli. Unajua nimekuja hapa. Mzee, ukienda kuliangalia mkuu wetu rais wa nchi. Kwa hiyo wewe ukienda kuliangalia lile jarada uko humu kwa sababu ulihukumiwa kwa sababu ya kubaka. Kulikuwa na ugomvi wa mamlaka, nilipewa cheo ambacho kilikuwa kinaviziwa na watu. Ulipewa cheo gani? Nilipewa cheo cha kuwa katibu wa mkoa wa BAKWATA wa Tabora. Sasa wakati ule nimekuja kuchukua familia yangu hapa, kumbe hicho cheo kilikuwa kinatafutwa na watu wengi. Nikawekewa binti wa miaka 16 kwamba nimembaka. Sasa hiyo kesi imeendeshwa ngazi zote kwa sababu walijipanga wale maadui. Ikafikia mahala hiyo kesi ikahukumiwa kwenye mahakama ya wilaya, nikafungwa, na mahakama ya kuu nikaendelezwa, na mahakama ya Kisii nikaendelezwa. Lakini sasa hivi niko kwenye mahakama ya Afrika ambayo imeniambia kwamba kesi yako ina mashiko, kwa hiyo ngoja tuitolee uamuzi. Kwa hiyo natarajia Unasemaje wewe? Mheshimiwa Rais, na shida mzee, na miaka 10 mdadi, na miaka 10 baba. Mzee basi. Miaka 10 mwenyewe. Sikilize mdadi, miaka 10 mdadi. Mimi Samuel James niwageita. Mzee wangu nilikuja huko tafuta maisha. Nikafika huko mzee wangu nikaanza kufanya kazi ya ukata majani. Lakini nilipokuja kukamatwa usiku, nilikuwa nimechelewa. Nikapewa mzee wangu kesi ya noti bandia, hata sijawahi kuchukua noti bandia, hata sijui zilivyo. Nina mwaka mzima na miezi mitatu. Saidie mzee wangu. Mheshimiwa Rais, na miaka 10 hapa mdadi. Ninawasikiliza wote. Mahakama Kuu mzazi. Mheshimiwa. Haya. Mzee, Mheshimiwa Rais, mkuu wa nchi, naombi kwako. Jina langu naitwa Samuel Daudi. Unaponiona hapa sasa hivi na miaka 9 ndani ya jela. Mimi nimeshika wa 10 mzee wangu. Nakuomba rais wangu, rais wetu wa Tanzania, utusaidie. Kila siku kuna wimbo hapa fungu mahakama watu waendeshi. Kwa sababu kesi yetu paka haiko. Sasa hii shida imekuwa ya muda mrefu mzee wangu. Tunakuomba utusaidie. Kama sehemu zingine unasikia unatoa msaada sana na kwenye vyombo vya habari. Na kushukuru, endelee na hiyo moyo, lakini nakuomba utusaidie kwenye hili. Kwa sababu kuna majaji hapa kweli wanaendesha kesi wakitata kesi chache, lakini wanaendesha vizuri. Sasa tatizo ni hela wanavyosema. Hata mwaka huu kikao kimefanyika moja tu mzee wangu. Hii ndio ombi kwako mzee wangu. Tusaidie mzee wangu. Ni muda. Nimewasikia. Na kesi ya mauaji. Kulikuwa washtakiwa watatu alikiri yeye mwenyewe akafungwa mwaka 2014. Tumebakia wawili mpaka leo. Maamuzi hamna. Mzee wangu tunaomba utusaidie kwa hiyo. Baba yangu. Una miaka mingapi huko? Nina miaka 8 sasa hivi nimekamilisha. Na aliyekiri ameshafungwa na kumaliza namba na kuondoka na kwenda nyumbani kula vyake. Rais wangu naomba. Nauliza, mlioshtakiwa mlikuwa watatu? Tulikuwa watatu. Yule mmoja aliyekiri akaachiwa. Ndio alifanya hilo tatizo. Maana huwa linakumba watu wengi waliwemo na wasiokuwemo. Sasa yeye akaenda kukiri kwa binafsi yake. Sasa ikaonekana kwamba yeye akayamaliza, akaonekana mheshimiwa jaji akamfunga. Ni mheshimiwa Gwai, Jaji Gwai. Akamfunga, alipomaliza kufungwa akamaliza namba na mpaka sasa hayumo gerezani humu. Sisi watu wawili bado tuko humu Mheshimiwa Rais. Sasa sina ninyi mkakiri sasa. Hatuwezi tukakiri maana tusilo ulijua hawezi ukakiri. Haya, nimekuelewa. Sawa sawa. Wewe pale. Unajua nataka nisikilize ya jumla ndugu zangu, nimejileta mwenyewe. Mvumilie. Hata kuniona tu hivi ni vibaya jamani. Haya, mzee wangu. Tunashukuru sana. Naitwa Video Chacha. Ndio mzee Chacha. Mimi naomba kusema kwamba nazungumzia mimi binafsi kwamba nilifungwa na mahakama ya mwanzo miaka 15. Lakini hakimu aliyenifunga mpaka leo ninao barua ambayo nilimkataa sababu nilikuwa nafikiria naye. Hata leo mpaka leo hii tukienda kwa polisi iliyonikamata. Nilifika pale nikafunguliwa kesi wakapiga mnada kwa tumpe kesi gani? Wakasema mpe ya udanganyifu. Nikafunguliwa kesi ya uwizi wa udanganyifu. Lakini kesho yake nilipokwenda mahakamani, mahakama ya wilaya, wadilifuata wakasema hapana, huyu anahitajika na mahakama Kimeno. Nikarudishwa mpaka mahakama ya mwanzo.
Nilipofika pale nikajua kwamba kumbe nimekamatwa kwa sababu hii, nikamkataa. Na nilipokwenda gerezani nikaandika barua kumkataa, ninayo mpaka leo. Lakini pale akimweleza nitamkia mbele kwa damnasi kwamba kama nilisomeshwa na baba yako utatoka jela, lakini kama nilisomeshwa na baba yangu utaona. Huu ni mwaka wa 10, nimeandika barua nyingi tu imejaa humu. Sijawahi kujibiwa jibu hata moja mwisho. Kwa hiyo kosa lako ni nini? Kosa baada ya kutoka mahakamani nilifunguliwa kosa wizi wa unyang'anyi wa kutumia nguvu. Nikafunguliwa. Na wewe hujanyang'anya chochote? chochote? Kunyang'anya. Wewe ulifanya wizi wa aina gani? Na kuhakikishia mheshimiwa, nimetenda mambo mengi duniani lakini kosa hilo sikulitenda. Sikulitenda mheshimiwa. Ni fitina tuliyokuwa nayo hakimu. Nimeandika hata kwenye barua niliyomkataa. Lakini bado haikusikilizwa. Na baada ya miaka yote hiyo nimekata rufaa. Naandika sijawahi kujibiwa. Naomba huruma yako tafadhali. Nimekusikia mzee Chacha. Mimi baba hapa na mimi baba. Jamani, siwezi nikawasikiliza kila mmoja. Mimi nasikiliza ya Juma. Haya, askari magereza. Elezeni na ninyi shida zenu. Sikilizeni basi. Askari magereza. Askari magereza, na ninyi elezeni shida zenu hapa. Askari magereza yuko wapi? Mnao walinda hawa. Na ninyi elezeni shida zenu. Kwa sababu mimi ni waote. Haya, mpe huyo maiki. Koplo, Namba B 58 Koplo Pasco Fund. Haya, Pasco. Elezeni shida zenu na ninyi. 10 na shida moja. Nilikuwa nikifanya kazi Shinyanga, baadaye nikahamishwa Bariadi. Lakini Bariadi pale nilipata ajali. Nikiwa kazini, ajali ya gari, nilivunjika mguu, nimefanya operation 5. Bugando pale. Katika operation zangu 5 sijapata hata fidia hata malipo ya kuumia kazini hata leo hii. Toka 2013 mpaka leo hii. Nimejaribu kuomba lakini sijapata mpaka leo hii. Naomba msaada wako. Uliumia ukiwa kazini? Ndio. Haya. Mwingine? Sergeant, Staff Sergeant. Asante afande. Mimi naitwa namba B 2016 Staff Sergeant Jonas Robert Mabula. Afande, kwanza sisi tunashukuru kwa kufika kwako. Lakini kiujumla sisi viongozi wa jana au askari wa juzi tulikuwa tunasikitika sana. Jeshi letu afande limesahaulika sana. Tunafanya kazi katika mazingira magumu. Vyombo vya usalama hatuna. Kama metal detector, hatujui budget zinaishia wapi. Hatuna magari ya usafiri. Mpaka inafika kipindi tunaona wenzetu labda wao inawezekana wakawa na kazi nzuri zaidi kuliko sisi. Tunachokuomba Mheshimiwa Rais, hapa hatuna hata ambulance. Hao unavyowaona hawa tunawaingiza kwenye gari la kuni ambao ni FSR 1. Tunaweka kuni kwa ajili ya chakula, lakini tunawaweka kwa ajili ya kuwapeleka hospitali Bugando. Bajeti zetu zimekuwa ni duni. Unavyoona hizi uniform sisi tunajinunulia ili tupendeze, kwa sababu kazi tumeipenda. Wengi sisi ni graduate lakini hatuwezi tukatoka huku. Cha kwanza tusaidie gari kwa ajili ya wagonjwa, hata ambulance 1. Tusaidie gari kwa ajili ya staff. Haitowezekana hata costa. Tunaenda escort, tunadandia kwenye magari tofauti na wenzetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na hii ni kwa Tanzania nzima. Tumekuwa ni wanyonge sana. Tunapenda hii kazi kwa sababu imetufikisha hapa. Mimi nimeingia kama form 4 kama mwalimu. Nimesoma Sengerema Sekondaria. Lakini saa hizi mimi ni bachelor na nimeomba nifanye masters. Tunaipenda hii kazi. Tupate gari la mkuu wa gereza. Hana ni aibu. Kwenye vikao vya ulinzi na usalama akifika mzee yule anadandia mpaka wakati mwingine magari ya askari. Tusaidie mzee. Jaribu kutufanyia marekebisho kwa jeshi, lakini pia nyumba zetu za makazi sio rafiki. Tumeona jana Geita pale mwasaidia wenzetu. Lakini hapa sisi hata mradi hatuna. Isipokuwa tumeshafyatua matofali, tuna matofali kama 1040 na tanuru liko pale, ukipata nafasi unaweza kaliona. Hiyo ni kwa nguvu kazi, lakini sasa nguvu kazi yetu inaisha. Hatuna vitu kwa sababu hata kama tukilima kwa ajili ya kujitosheleza kwa chakula kile tunakopwa na serikali. Ina maana ile pesa inaingia kwenye mfuko wa serikali, hatupati litani. Kwa wakati mwingine Mheshimiwa Rais unaweza kusema ninyi hamfanyi kazi. Ni tofauti na vyombo vingine. Pesa tunaingiza, tukishaingiza haturudishiwi kama litani. Sasa unakuta hivyo matrekta hatuna. Tuna nia njema sana, hata hawa watu sasa wameshatuelewa. Wameshajua falsafa yako ya hapa kazi, wanataka wafanye kazi. Hapa tuna mradi wa kokoto.
Tuna kibali toka mamlaka zinazohusika za madini. Tunaomba utuletee mdau tupate klasha. Tugonge kokoto. Tunagonga kidogo kidogo tunapata 1,180. Lakini ni hela kidogo. Tuna mradi wa samaki ambao tumepata sehemu kule ngambo ya pili Sengerema, lakini hatuna boti. Boti tulionao ni Suzuki, haina thamani hata ya 800,000. Angalau tukipata boti ya kisasa, tutavua samaki, tutawauzia viwanda. Lakini pia sisi hapa kama gereza hili tunakabiliwa na watuhumiwa wengi wa ugaidi. Mheshimiwa, tunakuomba utupe pesa, tuweke kikosi hapa cha KM. Wakati mwingine umesema askari magereza kwa nini hamna? Tunatakiwa tupate kikosi cha KM ambacho saa hizi base yake kubwa iko Maria na Dar es Salaam. Eneo tunalo kubwa, lakini sawa wananchi wanalivamia kwa sababu hawana eneo la kujenga. Tupate kambi ya KM, tupate magari ya kutosha. Ukiambiwa Central Prison hata watu wameshangaa. Mheshimiwa Rais leo anakuja hapa, viongozi wengi hawafiki. Wakifika basi ni kupita tu. Kwa hiyo changamoto nyingi wanasikiliza wafungwa. Sisi tunakuwa tuko wiki sana kutokana na vitendea kazi hatuna. Tupate angalau work through. Tuweze kudetect kena wana simu, tuweze kujua. Lakini pia kuna mradi wa mahabusu, Mheshimiwa Rais. Kulikuwa na pilot areas ambazo walianzia. Hili ni jiji. Tupe magari tuende sisi na hawa mahabusu. Wakipewa kule simu sisi ndo tulaumiwe. Tunaweza tukaanzia na kalandinga la polisi kwa sababu analo. Sisi ni wizara moja, watupe lile tuanzie nalo, lakini tupate magari ya kusapoti. Ili sisi tutakapofika, tunamshukuru sana afande Mlilo, tunafanya kazi vizuri. Mimi kwa nani niko kitengo cha intelligence. Lakini hatuna magari. Wale kule wanaenda wanapewa na ndugu zao simu wanakuja nazo huku, lakini mwisho wa siku sisi magereza ndio tunaonekana. Sasa mtu unamkagua kwa kumpipette, hauna vifaa. Kwa hiyo tunaomba kwanza kwa gereza hili tusaidie ambulance, tuwapeleke hospitali wapate afya njema, tusaidie mradi wa kokoto tunao hapa, kibali tunacho na kila kitu. Tuponde hata kama ni Mchina ataingia ubia, tuuze sasa tuonekane na sisi. Nyumba za askari tujenge hata gorofa moja. Ni aibu Mheshimiwa hapo kizunguka kambini. Haya, nakushukuru sana, umetoa ufafanuzi. Mkuu wa magereza njoo hapa. Mna magari mangapi hapa? Hapa tuna gari 2 hapa. Aina gani gari? Isuzu, ndio nasongea watu wa kupeleka mahakamani, hospitali na kwenda kutafuta kuni na Land Rover pickup. Kwa hiyo mna Land Rover pickup na mna Isuzu. Na zote zimechakaa Mheshimiwa. Isuzu ni ya mwaka gani? Hiyo Land Rover pickup ni ya mwaka gani? Na Land Rover mwaka 2005. Na maximum capacity kabisa ya wafungwa na mahabusu hapa ni wangapi? Ambao 934. Lakini mna 1,000 na 2,000. 1,925. Na mara ya mwisho kabisa mnapata wangapi? Yaani maximum kabisa wanaweza wakaingia mpaka wangapi? Yaani uwezo ni 980 lakini wanafika mpaka 2,600. Aha. Katika kipindi kifupi wengi tunatia kwa magereza yake bwana kutoka Kongo. Haya. Yule wa askari ameshafika? Amefika bwana. Yuko wapi? Mheshimiwa, haya, mueleze shida yake wewe. Si ulikuwa unasikia, mimi sitaki kurudia. Eleza hii shida iliyoelezwa na wafungwa hapa. Askari, tuna shida 2. Ya kwanza, mahabusu amelalamika kwamba amebambikwa kesi, alikamatwa na mafuta, kaombwa shilingi 200,000, akaomba milioni. Yeye alikuwa na 200,000, ukakataa, ukasema ndio utamuonyesha. Kwa hiyo yuko hapa amebambikwa kesi ya mauaji. Lakini ya pili, yupo mzee mmoja alikuwa diwani anaitwa Mzee Kijuu, anadai naye amebambikwa kesi na anaambiwa sasa yeye anahangaika huku kesi ya mauaji, lakini kwamba mke wake yeye atashughulikiwa kule ili akae huko. Na ameuza shamba lake. Afadhali Mheshimiwa, kwanza kwa jina naitwa Detective Staff Sergeant Sagari. Nambari yangu ni eko 8153. Nafahamu juu ya issue moja kati ya hizo 2. Issue inamhusu Mr. Hassan Kijuu. Mr. Hassan Kijuu alikamatwa baada ya taarifa kufunguliwa kituo cha polisi. Kukamatwa kwake bahati nzuri nimepata faili mimi mwenyewe. Baada ya kupata faili nikafanya utaratibu wa kumkamata. Nikawa nimemkamata. Kwanza nilipomkamata mara ya kwanza alipiga simu kwa mheshimiwa jaji, ni jamaa yake.
Mheshimiwa Jaji nikaongea naye nikamwambia issue jinsi ilivyo, akasema okay, ataimaliza hapo. Baada akapiga issue yenyewe ilikuwa ni kugushi na kuuza eneo ambalo halikuwa la kwake. Baada alipiga simu tena kwa brigedia moja jeshi la wananchi. Baada akamwambia issue yake atapambana nayo polisi. Kwa sababu baada kumpa ile situation akaona kwamba kuna uhalisia wa lile tendo alikuwa amelifanya. Kwa hiyo katika upelelezi sasa, upelelezi mambo niliyofanya pamoja na kufika kwenye eneo la tukio. Ni pamoja na kufika kwenye ofisi ya halmashauri ya Magu kwa sababu eneo la tukio ni Kisesa. Baada hapa nikatafuta mashahidi na kumtafuta muhusika ambaye ni Msomali wa eneo lile pale. Ndio mheshimiwa. Kwa hiyo Wasomali wanaruhusiwa kuwa na ardhi hapa. Ni Msomali mwenye asili ya Tanzania. Sema Msomali. Kwa hiyo Msomali yule ana shamba na wakati kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 na namba 5 ya mwaka 99, ardhi yoyote haiwezi kamilikiwa na mtu ambaye sio raia. Kwa hiyo Msomali ndiye amemleteleza huyu awe ndani. Sio hivyo. Najaribu kuongelea vitu ambavyo mimi nimevigundua kwenye upelelezi wa kesi hiyo. Na ni kwamba shamba lile ni la Msomali. Endelea. Shamba ni mtu mmoja anaitwa Hassan Mohamed. Huyo ni mwenye asili ya Kisomali. Kwa hiyo vitu ndivyo asili ya Kisomali maana yake nini? Ni Msomali au ni Mtanzania? Mtanzania mwenye asili ya Kisomali. Mtanzania mwenye asili ya Kisomali. Hivyo katika upelelezi wa shauri hilo nilifika pamoja na kwenye benki. Kwa hiyo nikapata vigezo vifuatavyo. Kitu cha kwanza nilichokipata ni hati ya malipo ya shilingi milioni 40 kupitia benki ya Buzuruga NBC ambayo ilipwa Mr. Kijuu. Hilo alikujitosheleza. Nikaenda tena kutafuta hati nyingine ambayo ni ya shilingi milioni 4. Mr. Kijuu alichukua pesa taslimu, aliandikiwa receipt kwamba kachukua shilingi milioni 4 na 225,000. Baada hapo nikatafuta uhalisia wa kile kiwanja kujua kwamba kuna ukweli gani kwamba juu ya hicho kiwanja. Nikaenda halmashauri ya mji wa Magu, nikaongea na afisa wa ardhi. Akaniambia kwamba kiwanja kile kilikuwa kimeshafanywa transfer kwa Mr. Jackson Uhuye baada kuuziwa na Mr. Kijuu. Lakini wamecancel zile transfer kwa sababu eneo lile ni la Mohamed. Amekianza kumiliki kile kiwanja tangu mwaka 1900 karibu na 90. Baada ya halmashauri kuwa wamefanya nini, wamempimia ile eneo. Baada ya hapo sasa nilichokifanya mimi kwa kifupi ni kwamba nikaandaa ile jalada nikapeleka kwa wakili wa serikali. Kwa wakili wa serikali baada ya kusoma ushahidi wa kuwepo na documents vielezo akaamua kuandaa mashtaka. Nilivyo mheshimiwa. Lakini pamoja na baba nyongeza. Umeshamaliza. Yule ofisa usalama yuko wapi? Hebu eleza tatizo lako. Limezungumzwa hapa kwamba ulikusanya simu ukafanya nini na kadhalika. Alieleza yule mtu. Yuko wapi huyo rafiki yangu? Karikenyi, uko wapi? Haya, kaa tu tulie, kaa hapo hapo. Sawa. Nikusanya simu maana yake nitimiza wajibu wangu wa kukusanya kitu ambacho hakitakiwi gerezani. Mimi ndio vitu vyote ambavyo havitakiwi kuingia gerezani mimi ndo navikagua na kuvikusanya. Viko wapi sasa hivi simu na nini? Vipo ofisi ya mkuu wa gereza. Ulikusanya simu ngapi? 4. Yaani hapa Butimba pawe na simu 4 tu? Ndio zizo. Twende taratibu tu. Kwa sababu mimi nafahamu humu kuna simu, kuna bangi, kuna nini. Najua kila kitu. Ndio maana nimekuja hapa sikutoa taarifa. Wewe gereza hili lote muwe na simu 4 tu. Ati nasema uongo jamani? Ndio nizozikusanya. Kwa hiyo wewe siku hiyo uliwatafuta watu 4 ndio ukawakusanyia simu zao. Kila siku na kwenda na siku. Kwa hiyo jumla ngapi simu umeshakusanya ngapi? Sasa hivi zipo 4 na nyingine juzi tumekusanya zipo 5. Mimi nikiamua sasa hivi kufanya ukaguzi nitapata simu 4 tu. Kwa sababu mimi na maskari hapa tena wengi tu. Naweza nikaanza kusearch hapa. Upati simu? Sipati. Ndio. Na kwenye mabweni yao? Ndio na kuanzia kusearch. Na search sana kwenye mabweni. Huyu amesema kwa sababu ni miongoni mwa ambao anataka asikilizwe yeye. Anakuja na vitu viovu. Kwa hiyo wewe hukutaka nimsikilize? Yeye mimi nakuuliza. Mbona wewe unakusikiliza? Kwa hiyo hukutaka yeye nimsikilize mimi? Nashukuru Mungu amefanya hivyo. Nashukuru sana. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani. Unajuaje amekuinua? Nikikunyoa nyota zako hapo atakuwa amekuinua. Kwamba mimi nafanya. Alafu wewe naona una kiburi. Hapana. Unazungumza mbele yangu kwamba amekuinua? Kwamba nimesikika. Una uhakika gani kwamba mimi nitatoka na jibu gani kwako? Amekuinua. Yaani unazungumza hivyo mbele yangu? Nimekosa.
Niweraji. Amekuinua. Niweraji. Kwa hiyo kuja kwangu hapa ulikuwa uje wewe uinuliwe? Hapana. Nashukuru. Mkuu wa magereza. Nisamehe. Kwa hiyo nimekuja hapa kusudi huyu ainuliwe. Nisamehe Fati. Nisamehe. Najua unafikiri unafanya mzaha. Nisamehe. Jamani, nimekuja kuwasalimu. Nisikilize basi. Sikilizeni. Shida kila mmoja na shida. Umenielewa? Siwezi nikawasikiliza wote watu 1900. Nimeshajua hali halisi. Ndio maana nimekuja hapa. Kwa nini hata hilo hamtaki kushukuru ndugu zangu? Nimegundua mambo mengi hapa. Hata mengine hamjaeleza. Hata vitendo vingine mnavyofanyiwa hamjavieleza hapa, vingine vya kuombwa rushwa. Hamuombi rushwa hapa. Ninafahamu kila kitu. Ndio maana nimekuja hapa bila kutoa taarifa. Nimekuja nijionee mwenyewe. Nimeyaona, naomba muamini kwamba nimeyaona. Naomba muamini, nimeyaona, nimeyasikia. Ninaomba muvumilie. Hata mimi, hata sisi tuliopo hapa ni wafungwa au mahabusu wa baadaye. Kufungwa au kuwa mahabusu haina maana wewe huna haki ya kupata utu wako wa kibinadamu. Ndio maana ndugu zangu nimekuja hapa kuwasalimu. Nimeona nipite hapa Mwanza niwasalimu. Nimesikia changamoto zenu. Lakini nimesikia pia changamoto za maaskari wangu. Maaskari wangu, maaskari wa magereza wana changamoto zao. Wanafanya kazi katika mazingira magumu. Lakini nimeona pia changamoto zenu. Ninajua wapo watu waliofungwa hawajafanya makosa. Lakini ninajua pia wapo watu wamekaa humu mahabusu wanacheleweshewa kesi zao. Wanacheleweshwa ili wasipate haki zao. Wapo watu ambao wameachwa humu kwa sababu hawajazungumza vizuri na polisi, ili wamalize upelelezi na kwenda kutoa ushahidi. Nimeyaona haya ndugu zangu, yamenigusa. Mimi ni kiongozi wenu, lakini pia ninamwogopa Mungu. Kwa hiyo ninachowaomba tuvumilie. Nimekuja na viongozi hapa mbalimbali. Nimekuja na mkuu wa mkoa huyo hapa, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sikilizeni basi. Nimekuja na RPC huyo hapa, ambaye yeye ndiyo msimamizi wa polisi wote katika mkoa wa Mwanza. Nimekuja na kamati ya ulinzi na usalama iko hapa. Nimekuja na rasi, nimekuja na wanajeshi wako hapa, makanali. Nimekuja na kila mmoja. Ninachotaka tu kusema na kuahidi kwenu, nimewasikia. Nasema nimewasikia. Na nimewasikia sana. Muniachie niende nikazifanyie kazi hizi changamoto. Na kwa hawa mahabusu ambao kesi zao hazijasikilizwa, RPC yuko hapa. Wako watu 925 mpaka leo. Wale ambao wana kesi za mauaji zina sababu zake, huwa zinachukua muda mrefu. Lakini kuna kesi zingine za kubambikizwa. Kuna kesi zingine ambazo hazina mshiko. Kakae na watu wako wanaohusika na upelelezi.
mzifanyie kazi. Sio lazima utumie wapelelezi walioko hapa Mwanza. Wapelelezi wanaoshughulikia kesi hapa za Mwanza unaweza ukawahamisha wakatoka wa mahali pengine mkaja mkafanya interchange, ili kusudi hawa waliocheleweshwa wapate haki zao. Nataka niwaeleze ndugu zangu, serikali yangu haipendi watu wafungwe, lakini na ninyi wafungwa msifanye makosa ambayo yamewaumiza watu wengine walioko uraiani. Wapo mlioua, wako wengi, wako wanaotuhumiwa kwa ugaidi, wako watu waliofanya mengine makubwa. Lakini ninachotaka kuambia, hebu njoo wewe mlemavu, ulifanya kosa gani? Njoo hapa. Mpe mic huyo. Ulifanya kosa gani wewe? Mpe sema tu, nakusikia. Ubakaji. Wewe sema tu. Ulibaka nani? Eti mimi nimeweza kutomba, eti nikakimbia. Mwana nikawaacha toka anasema hivi. Mimi nikimbieje niwawasha hawa na Nzengo na ni saa 6 mchana. Wao. Ulibaka wapi? Eti hapo Buzira Yombo Katare. Eti nilibaka. Saa 6 nikaenda. Hata kupiga wewe ile binti hamna. Eti nilikimbia. Nilikimbiaje mimi Mungu mmoja mko. Baba nikuna na kwangu baba. Tirompo baba. Ulimbaka nani? Mariam Makuke, Mariam Makuke. Buzira Yombo Katare. Kwa hiyo ulifungwa muda gani? 2016 mwezi wa 12. Kwa hiyo miguu haifanyi kazi, lakini vitu vingine vinafanya kazi. Baba ntuke haya. Mimi nakuuliza tu. Miguu yote haifanyi kazi. Ile kitu nyingine mguu wa 3 unafanya kazi. Baba, naomba mzee. Haya, nimekusikia. Jamani, ndugu zangu, mimi nimekuja kusikiliza yote hapa. Ninaomba basi mniruhusu. Haya, omba basi. Wacha tuombe. Wacha tumuombe rais wetu. Tunataka tuende tupige na kura kabisa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Ni neema iliyoje kuona rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye Bwana ni mpaka mafuta wako uliomruhusu kuingia katika malango ya gereza la Butimba. Unajua ya kwamba Mungu tumefunga sasa ni mwezi wa 7. Hakika haujawahi kutusahau hata siku moja. Tulikuwa tukilia kwamba Mungu tukumbushie rais na viongozi wao watukumbuke. Kama ulivyomkumbuka Nuhu akatoka kwenye safina. Ulivyomwangalia Raheli alikuwa ana kizia akiwa na Penina, lakini ukampa mtoto. Na siku ya leo Butimba tumeona furaha yako. Bwana Yesu, tunachoomba rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mpeni neema ya ziada. Maombi yetu tunayelia ndani ya gereza la Butimba yawe ni sawasawa na machozi yako mbele yake. Mpe kibali mbele za mataifa, ifanye Tanzania kuinuka, wafanye wa Tanzania kustarehe kwa sababu ya utumishi wako. Ulimchagua Musa ili aende kuwakomboa wana wa Israeli. Tunajua rais wetu ndiyo mkombozi wa Tanzania. Amekuwa na huruma kila wakati. Hata Yesu ulipoona watu wanalia uliwahurumia. Leo hii ndio rais wetu ambaye tumemwona akiwa mara ya kwanza anafika katika gereza la Butimba. Mungu, tuseme nini zaidi ya kurudishia sifa na utukufu? Bariki nyumba yake, bariki wa viongozi wake, bariki walioko chini yake. Na tunaombea uchaguzi kama tunavyoendelea kuombea uwe na amani na utulivu. Tunaomba miaka mingine ambayo Bwana rais wetu anakwenda kwenye uchaguzi uwe na amani. Baraka zako zikaonekane. Wape kumuelewa Tanzania. Kama sisi tuko gerezani tumemuelewa, na sisi tunaomba Tanzania wengine wamuelewe. Maana juhudi zake si kwamba kuangamiza watu, juhudi zake ni kwamba watu wawe na uzima milele na uifahamu Tanzania yao. Ulipotutoa ni mbali. Tunaombea sasa msafara wako anapoondoka, tunaomba uso wako mtangulie. Neema yako iwe pamoja naye. Bariki mke wake, bariki waziri mkuu, bariki makamu wa rais, bariki wengine wote wanaofanya kazi pamoja naye. Leo hii tunatamka baraka juu yake anapotoka, baraka za Ibrahim na Isaka na Yakobo ziwe juu yake. Muinue juu ya mataifa na mataifa. Na dunia sasa ndio wakati wa kutambua kwamba yuko Tanzania. Tunaombea miradi yote ambayo imeanzishwa tunaiona kwenye TV, wengine hatukuiacha, lakini Mungu weka mkono wako. Majaribu yasije yakainuka katika jina la Yesu. Wanaoinuka juu yake tunawasambaratisha kwa jina la Yesu. Wasiomuelewa geuza mioyo yao wakamuelewe. Na
na jina lako likatukuze, na watu wote tupige makofi kwa Yesu. Mungu akubariki sana. Asanteni sana kwa maombi. Tuombeane pia sisi wenyewe, tutubu dhambi zetu ambazo tulizifanya, kwa sababu katika Mungu hakuna dhambi ndogo au hakuna dhambi kubwa. Dhambi zote zinasameheka kwa Mwenyezi Mungu wetu. Tuendelee kumtegemea yeye. Wapo watu waliofungwa hata katika vitabu vitakatifu. Wapo waliofungwa kwa kuonewa. Wako watu waliofungwa kwa sababu ya makosa na makosa yao yakasameheka. Mkaendelee kumtangulize Mungu, kila mmoja katika imani yake. Waislamu, Wakristo, hata wale ambao si Wakristo. Tukajue na kutambua kwamba Mungu wetu ndio mwenye uwezo wa kusamehe dhambi zetu kikamilifu. Maisha yetu hapa duniani ni temporary. Lakini msikate tamaa katika maisha yenu. Msikate tamaa mpaka mkamchukiza Mungu. Mjue haya ni mapito katika kujisafisha, ili siku moja mkarithi ufalme wa mbingu na raha ya mbingu ya milele. Mimi mtumishi wenu ni mtumishi wa wote. Wafungwa na wasio wafungwa wote ni wangu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, leo nimejifunza vizuri. Kama ni somo limeingia vizuri. Naomba mniamini, ninakwenda kulifanyizia kazi somo hili. Kwa maaskari magereza, nimesikia kilio chenu. Ninyi hamna tofauti na majeshi mengine, na hamwezi mkawa mnafanya kazi kwa kulalamika, kwa mateso wakati mimi nipo. Katimizeni wajibu wenu. Hakikisheni hawa watu hawaingii na simu. Hakikisheni hawaingii na nyembe. Hakikisheni watu wanaofanya biashara na hawa wafungwa wasifanye nayo, kwa sababu wapo watu wana compromise na hawa wafungwa, wanakwenda kuuza vitu vyao ili baadaye watakapokuja kutoka huku wakakute umaskini. Wapo watu wanaouza ng'ombe kwa sababu ya ahadi zinazotolewa na baadhi ya maaskari. Ninawaomba maaskari mkawatambue hawa ni watu wa Mungu. Lakini nasema kwa dhati kabisa, kazi yenu ya kufanya hii kazi katika magereza, mjue nao ni wito. Msichukie hii kazi mkaona ninyi ni tofauti na majeshi mengine. Nimeona kero yenu, nitajaribu kutafuta gari kwa ajili ya kuleta hapa Butimba, ili liwasaidie wafungwa, liwasaidie na watendaji ninyi maaskari. Nikiweza kupata hata mawili nitayaleta. Lakini ninawaomba na ninyi, hasa mkuu wa magereza, uwe informed na watu wako. Wafungwa walioko hapa wakatumike hata katika kufanya kazi. Nina uhakika mkifyatua kwa mfano matofali yakajenga, yatasaidia wafungwa, lakini yatasaidia pia hata katika nyumba za maaskari. Mmezungumza mnahitaji trekta. Kusema hapa hamjawahi kupata trekta tangu mwanze. Nitawatafutia trekta na lenyewe nililete. Lakini mambo mengine ni kupanga tu mikakati ninyi viongozi wa jeshi, kulingana na maeneo mlionayo. Mkijipanga vizuri mtafanikiwa. Saa nyingine wakuu wa magereza wanakosa ubunifu, na wale wanaotaka kufanya ubunifu wanakanyagwa chini, kwa sababu wakuu wa magereza nao walikuwa wamepangwa strategically kwamba wewe katutafutia hapa, wewe watakaolima mahindi watakuwa wanaleta kwako, tutauza na kadhalika. Nataka mjipange kimkakati. Ndugu zangu maaskari, ninawapenda. Changamoto hizi mlizozungumza zinatia uchungu, lakini nitazibeba, kwa sababu makosa mengine aliyekuwa kamishna wa magereza wa miaka ya nyuma, supplier wa nguo alikuwa mke wake.
palikuwa na ufisadi wa ajabu, sitaki kumtaja jina. Kwa hiyo mambo mengine yanaletelezwa na maaskari wenyewe. Kwa hiyo mimi ninawashukuru. Wewe ndugu yangu, ulifanya kosa gani? Mimi sielewi naye. Akafika kwa Jaji Demero. Jaji Demero akamwambia niendelee. Sasa nimefika kwa jaji. Jaji ananiuliza wewe bado Ulilawiti wapi? Unasema? Ulilawitia wapi? Mwanza. Unaona? Haya, hata nikitaka kitabu changu mheshimiwa jaji akaniandikia. Haya, nimeshakusikia. Nisaidie nipe kwenye kikao mheshimiwa Magufuli, nisaidie mimi nipe kwenye kikao cha mahakama ya rufani, ndio ombi langu kwako. Haya, Ngozi umpe mkoa niletee. Nimekusikia. Yaani wewe ndio mwokozi wetu. Halafu nani kitoka? Nije niandae maombi maalum ya watu wenye uarubino kumuombea Rais Magufuli kwa sababu tunaishi kwa amani. Haya, nimekusikia. Sasa mkuu wa magereza, huyu mtu asisumbuliwe. Na hawa wote waliouliza maswali hapa wasisumbuliwe. Asitokee mtu wa kuwauliza kwa nini uliuliza swali na wakaanza kusurubiwa. Nataka niwaambie nitajua, na nikijua msinilaumu kwa maagizo nitakayoyatoa. Nimekuja kwa watu wangu, wapiga kura wangu, nimezungumza nao. Siku nyingine tena nitakuja. Hata huyo albino asisumbuliwe kwa haya aliyezungumza. Umenisikia wewe nani? Huyo wa usalama. Usije ukamsumbua yule mzee. Umenielewa? Tena kuanzia leo awe rafiki yako. Umenielewa? Lakini ni lazima tumuogope Mungu. Amekusema hapa na wewe umesema kwa kusema kwako umepata promotion. Nitasubiri basi hiyo promotion utakayoipata kwa sababu umesomwa na Kenya. Lakini usije ukamtafutia kisasi. Umenielewa? Umenielewa kabisa? Haitatokea. Haya. Ndugu zangu, mimi nimekuja kuwaona, ninawashukuru. Tuendelee kuombeana, msikate tamaa. Mungu yuko pamoja na ninyi na serikali ya Jamhuri iko pamoja na ninyi. Tanzania oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Asanteni sana. Sasa mkuu wa magereza, nitatoa ng'ombe wawili wachinjiwe hawa wafungwa. Msikilizeni basi. Ninyi bado mko humu. Siku mtakapotoka hilo litaangaliwa. Ninalifanizia kazi, nimeshalisikia la kitambulisho vya taifa na kadhalika. Lakini nataka mchinjiwe ng'ombe wawili. Si watawatosha? Na mle, sikiliza basi jamani, na ninyi hamkuja Sheraton hapa mjue mlifanya makosa, lakini si jukumu langu mimi kuwahukumu. Mmenielewa? Mimi kama mfungwa mtarajiwa hapa ni mtakuja, nasema uongo? Ndio maana nasema nitatoa ng'ombe wawili, watawaletea, muwachinje ninyi wenyewe. Wanakulaga kiasi gani gunia la mchele kwa siku? Hayana hoya haya. Hayana hawa ngeza ya haya. Gunia 13 kwa siku. Gunia huwa linauzwa bei gani? La mchele ni shilingi ngapi gunia? 200,000 gunia. Kwa hiyo gunia 10 hayawezi yakawatosha. Magunia mangapi? Pamoja na maaskari. Na mimi nataka mpaka na maaskari 15 yatatosha. Basi nitaleta magunia 15
na ng'ombe 3. Na mimi niwaombe ndugu zangu maaskari, mkuu wa magereza, hawa ni vijana wenu. Siku hiyo chinjeni ng'ombe zenu hapo, mchere wenu hapo, wapike mule ninyi maaskari pamoja na vijana hawa. Ningekuwa nafikiri hiyo sio dhambi. Katika kula kwa pamoja ndio upendo tunaujenga, upendo wa Mungu na upendo wa kweli. Kwa hiyo ng'ombe 3 na magunia 15 yatatosha. Maaskari mle pamoja na familia zenu. Mtachagua ninyi siku yenu, na mimi nitakuwa nakula mkishakula ninyi na ninyi. Ndugu zangu, ninawashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana. Haya, asante sana. Safari njema. Tuongoze miaka 100. Na vijana wako wote barikiwe. Kikao mzee, kikao. Ila nimeelewa kwamba mnapata mahabusu wengi kwa sababu polisi hawaharakishi upelelezi. Alafu hawa mmewaruhusu waingie sasa. Ujambo sana. Nakushukuru sana na wewe. Jamani, mjambo. Habari za kazi. Mbona mjaandika sasa? Unaandika huko. Au mmeandika nilipoingia? Hamna mkutano tumeandika. Ng'ombe 60. Kama ni watu na nani? Kama ni ng'ombe watu wa kwa hiyo mna ng'ombe idadi hiyo. Mna ukubwa wa eneo gani? Teka msasa. Ofisi yako kwa sasa. Mitandao ya kijamii ITV: Facebook @ITV Tanzania, Instagram @ITV TZ, YouTube ITV Tanzania, Twitter @ITV Tanzania, website